Uza ni boy wenyu yanti hapa manze. Eh, manze it's been long. Manze ni mehepo lakini niko rada sasa. Sasa leo niko na riba nyingine hatari hapa na maboys na nataka tuchapiane. You know, kabaka. Lakini swali ni je, kabaka nani? Uta mattress mkizataka. Mimi nakuwa nimelalisha. The simp guru ama boni the bona boy. Certified lover boy, CLB. Alafu manze, stay tuned bana. Nikasikia dona mmoja mwingine. Na ile kofia ilikuwa hapa hivi. Nani ameichukua?
akaanza, hey boys, umecheki hapo pia? Ah mimi nikamchapia azizi. Azizi kwa hapa bana. Hata ujue niko tayari sio stay feature feature. Ndio bana najiambia, wewe niko na kitu nimeisunda hapa. Ndio mimi tumeendelea. Boys akaniuliza tena, hey boys, umecheki kofia ilikuwa hapa hivi? Asijaicheki. Na unasisitiza asijaiona bana. Lakini boys akaniambia, oh ujaiona eh? Yeah. Nini mtu acheki hapa hivi? Ah nchaanza kustama. Eh. Yeah. Sijui nini. Anambia yeah. Sawa, tegea tu ukishuka. Yeah. Sasa mimi hapo nikaanza, eh fadhi. Fuck siku yangu RIP bana. Mchezo kwa travel. Eh bana. Lakini bado sina ile nguvu ya mavideo. Nimeyoyoma mbaya. Nifika pale. Tukafika rotojo yangu. Eh najuku nakumbuka bado mabosi wamenitegea. Lakini hapa kuna raia nyingine. Fuck mtukaa tano hivi. Eh nitaduaje mtu wangu? Eh mimi tulifika hivi rotojo. Yes washachukua kofia. Nishawajenga na washaanza kuniita. Eh boys natugeuzia ni nini? Eh nikajua kwa walai. Siwezi kuelewa. Bad. Mimi nikaanza tu nikisonga mdogo mdogo nikaribia mlango. Juu sana kibaki kule. Eh huko ndani siwezi jitoa padha. Ndio huo mimi kuna kudondoka hivi. Majamaa wataka kuniachilia. Bale. Nimeona marejeo. Eh tunaga siku mrefu kama hiyo. Abuzi wangu lakini hata nimefika na kutegea. Eh. Bado anategelea zaidi. So anashangaa, eh boys ametondoka gari lakini atoka kihu kivute. Haya haya. Eh Daudi rada. Sasa nimeona huku manundu. Manundu sikii fiti. Basi sikii fiti. Hadi tena sasa ninashuka mimi. Lakini pale kuna mmoja wangu mjambo. Hey beast. Big up man. Boy. Pale naye karate. Ajalalisha. Akwange amelalisha. So angalau alika kiblana za zua. So alafu pia kadere, hey, aliona manzee huyu boys wangu atazi. Akanyaga mafuta ni mabuzo wamfikia washacho na gari. Hey sasa hiyo ndio niokoa. Sami hiyo day na TI. Ai, kwanza nikaenda offline bana na TI. Kaamua. Eh nikasari kwanza. Eh so sasa hii TI ni balance mdogo mdogo kiasi lakini mimi mlojao hapa. Wacha uweze niambia kitu. Sari mwili. Day ni kitu fiti bro. Baada ya TI kuonyesha nini? Kaa baby. Day yenyewe imenionyesha mengi lakini yenye tu bana imenitenda ile day nilipokuwa hivi kibashi kwa wasee bana. Sasa nimepiga kifrash hivi nikapiga kifrash. Mademu unajua da ya mademu kuchafua ni bana kuchachisha. Unajua tena mambege. Eh bana na maana hivi na baya sana. Kamunja kioo bana. Hiyo bana inanifikisha. Kabidi nikaona bana juu si mtaani kwetu na italeta ngoli. Acha nifike mtaani bana. Azi nikatoka Preska hivi 2 kilometers bana nikitembea tu sio. Hadi unajua kuestimate na uko mate hii bana. Mzee ni mkuu. Unde mama. After bana za japo kwa chapia hapa. After bana nimefika tu mtaani hivi bana. Ile tu unachukua kifunguo bana nikazima hapo. Au lazima kwa mlango. Bana afu za mzae ni nani mama? Mzae akanipata hapo. Mzae akachukua nyeusi. Nipiga hadi sasa. Naomba umekunywa kimaziwa bana. Wapi? Ah, best room iko chini. Mama, unajapata experience bana. Bana umelali. Lakini pia wewe padre, wewe hujaonja bana. Onja hizi vitu bana.